Kusini kabisa mwa Tanzania, ndani ya ardhi yenye ukimya mzito wa Newala mkoani Mtwara, kuna mahali palipozungukwa na heshima, hofu na maswali yasiyo na majibu ya moja kwa moja. Mahali ambapo wenyeji hawapendi kupataja kwa mzaha wala kusimuliwa kwa sauti ya juu nyakati za usiku. Ni mahali panapojulikana kwa jina linalojaa uzito wa kiimani na kihistoria. Jina hili ni Shimo la Mungu. Kwa mgeni linaweza kuonekana kama shimo la kawaida ardhini, lakini kwa wenyeji wa shimo hili ni alama ya mpaka kati ya dunia ya binadamu na nguvu zilizo juu ya ufahamu wa kawaida. Je, unajua nini kuhusu Shimo la Mungu na nini kilichojificha ndani ya shimo hili? Fuatana nami kwenye simulizi ya ajabu ya mojawapo ya historia ya eneo ambalo limebeba imani za jadi, ushuhuda wa wazee na maelezo ya kisayansi. Karibu The Storyside. Kabla ya Newala kuwa wilaya kama inavyojulikana leo, eneo hili lilikuwa makazi ya jamii zilizoishi kwa maelewano makubwa na mazingira yao. Wamakonde na Wamakua waliishi kwa kilimo cha mihogo, mtama, ufuta na mbaazi, huku maisha yao yakitegemea sana mzunguko wa mvua. Katika jamii hizi mazingira hayakuwa kitu kisicho na roho. Ardhi, misitu, mapango na mashimo makubwa yalichukuliwa kama sehemu zenye nguvu maalum. Ndiyo maana maeneo yasiyoeleweka kirahisi yaliheshimiwa na kutengwa. Shimo la Mungu lilijitokeza kama mojawapo ya maeneo hayo, likiwa tofauti na mashimo mengine kwa sababu ya kina chake kisichoonekana, ukubwa wake usio wa kawaida na ukimya wake wa kutisha. Wazee wa kale waliliona si kama ajali ya ardhi, bali kama alama ya makusudi ya nguvu za Mungu. Hakuna simulizi moja inayoeleza wazi shimo hili lilitokeaje, lakini simulizi nyingi za jadi zinakubaliana juu ya jambo moja, ya kwamba shimo hili halikuchimbwa na binadamu. Wazee walisema, tulilikuta tayari lipo. Kulingana na simulizi za kale, ardhi iliwahi kuporomoka ghafla. Kulikuwa na sauti nzito kutoka chini ya ardhi. Asubuhi watu walikuta shimo kubwa lililofunguka. Baada ya hapo hakuna aliyethubutu kulikaribia kwa mzaha. Katika tamaduni za kusini mwa Tanzania, majina hayakuwa ya bahati mbaya. Jina hili la Shimo la Mungu lilitokana na imani kwamba shimo hili lilikuwa nje ya uwezo wa binadamu. Sababu zilizotajwa na wazee ni pamoja na: moja, hakuna aliyewahi kuona mwisho wake; pili, kitu chochote kilichotupwa ndani ya shimo hakikusikika kikigonga chini; na tatu, wakati mwingine upepo ulionekana kupanda juu kutoka ndani ya shimo. Hapo ndipo wazee wakasema, hapa si chini ya dunia yetu, hapa ni Shimo la Mungu. Jina likakubalika na kuishi kizazi hadi kizazi. Kwa jamii zilizotegemea mvua, ukame haukuwa tatizo la kuleta ukosefu wa chakula pekee, bali ni janga la maisha. Wakati ardhi ilipokauka na mazao kufa, wazee wa kimila walitafuta msaada mahali palipoaminika kuwa ni karibu na nguvu za Mungu. Ndipo Shimo la Mungu likawa sehemu ya ibada maalum. Ibada hizi zilihusisha kukusanyika kwa wazee pekee, kutamka maombi ya siri na kutoa sadaka kama nafaka, pombe ya asili au wanyama wadogo. Simulizi nyingi zinasema baada ya ibada hizi mvua ilifuata. Kwa wenyeji, hili halikuwa jambo la kubahatisha, bali lilikuwa jibu la Mungu kupitia shimo hili. Shimo la Mungu toka enzi za kale lilizungukwa na sheria kali zisizoandikwa. Watoto walikatazwa kabisa kukaribia. Vicheko na kelele karibu na shimo zilionekana kama dharau, na wageni waliruhusiwa kuliona kwa mbali tu.
kulikuwa na onyo moja kubwa ya kwamba mtu anayelidharau shimo hili, madhara humfuata. Onyo hili liliweka mpaka kati ya heshima na hatari. Ndani ya simulizi nzito zaidi kuna hadithi za watu na wanyama waliopotea ndani ya shimo hili. Inaelezwa kuwa wapo watu walioteleza wakati wa kiangazi na wanyama waliowahi kimbilia ndani ya shimo hawakuwahi kuonekana tena. Lakini pia zipo sauti za ajabu zilizosikika nyakati za usiku. Hakukuwa na ushahidi wa maandishi, lakini simulizi hizi ziliimarisha hofu na heshima kwa shimo hili. Wakati wa ukoloni, imani nyingi za jadi zilipuuzwa na kuitwa ushirikina. Maeneo kama shimo la Mungu hayakuchunguzwa kwa kina, lakini heshima yake kwa wenyeji iliendelea kwa siri. Wazee waliendelea kufundisha watoto wao kwa tahadhari, wakisema usicheze na kile ambacho hata wazungu hawakukigusa. Kwa mtazamo wa kisayansi, wataalamu wanapendekeza kuwa shimo la Mungu linaweza kuwa sinkhole iliyosababishwa na miamba ya chokaa, kuyeyushwa kwa miamba na maji ya chini ya ardhi na kuporomoka kwa tabaka la juu la ardhi. Lakini hata sayansi inakubali kuhusu kina halijawahi kupimwa rasmi na hakuna utafiti kamili uliochapishwa. Leo shimo la Mungu bado lipo Newala. Halina uzio, kibao cha maelezo wala hadhi ya utalii rasmi, lakini lina ukimya mzito, heshima ya wazee na historia inayokataa kusahaulika. Shimo la Mungu la Newala si tu shimo ardhini, ni kioo cha imani za kale, kumbukumbu ya uhusiano wa binadamu na mazingira, onyo la kudharau kile tusichokielewa kikamilifu. Na hadi leo jina lake bado linatajwa kwa tahadhari kubwa kusini mwa Tanzania. Je, unafahamu nini kuhusu shimo la Mungu? Tuambie maoni yako kwenye comment. The Storyside tunakusimulia kila hadithi za Afrika na dunia kwa namna isiyosahaulika. Ni mahali ambapo tunafanya historia haiishi, bali inaishi kupitia simulizi zetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare simulizi hii kwa wengine. Tuonane kwenye simulizi inayofuata hapa The Storyside.